Ende we aiduru huyo ndio hawa huyo ndio anafanya tukuje na hii ni wasee wao si ndio haya mimi najua hawa wengine tunatoka wa area moja hata kama tumetoka pande ya ile Saika na nini wote si Nairobi kwa ende wasee wenzangu nikae kando kidogo haa ni ile watu wameleta hiyo mzee wengine wametoka Kingston wengine Saika na wengine marafiki yake hadi watu sawa sina megi sasa tumemwona inaonekana kama yule ndiye bakora yake ama tu umekuja haraka eh haya naiduru pole eh yule amefanya tukuje hapa na yule alikuwa anatoroka lakini umefanya mzuri sana Mungu toroka tulikuwa na hata mzee kuja hapa kuja hapa mzee alinde wewe Leo wewe sio mgeni kijana. Leo ni kijana. Eh. Lazima ukae na mpenzi wako karibu. Ni mama ile ya sasa. Sawa sawa. Eh, mimi anakuaga mkono ya kushoto ama ya kulia. Haya mujibu, mujibu. Hebu tusikizane jamani. Ila bomba ina staili ya? Yes. Kama anataka kutuambia mama anakaa kushoto. Anakaa kushoto. Kama nataka kusema anakaa kulia, akae kulia. Sasa wewe tuambie. Nimeuliza huyu mzee. Ah, mimi ana miaka 10. Amenipa nimepatia huyu. Sasa wewe utuambie. Wewe ndio utanijibu. Ah, ninakujibu sasa swali. Umeuliza swali. Utauliza bibi anakuaga mkono ya kulia ama ya kushoto. Haya, hako mkono wake. Hata acheni nimjibu jamani. Kwa sababu huyu mzee ni mzee sasa. Lakini leo nikijua ni kijana leo. Kijana. Ndio. Na mimi nataka kwanza nimfunze kuanzia leo ili asije unajua tukienda naye mahali anauliza swali kama hilo. Ni mimi anaeleza. Ndio niona niulizie hapa. Sasa tangu leo mama anakaa mkono wa wake. Wake. Hiyo nimeuliza gani? Kuchoto. Kuchoto. Ndio hiyo. Na hiyo mahali amekaa. Hai kulia. Na hii nayo ni ya nani? Yaani hii ni silaha yake ya kumchunga mkono wa kulia. Umeelewa? Haya sasa nimeelewa. Haya swali ile ilikuwa naulizwa. Unajua kuongea ukweli mahali yote. Hiyo kijana nimuita kijana hakuuliza makosa. Ameuliza ukweli. Sababu kesho yake wewe ndio tutaenda kwako. Wana tuende bahari ile ingine. Waambia wewe simama sasa. Waambia msichana atasimama pande gani na mzee atasimama hapa. Si utakosa jibu? Atakosa. Sasa hii ni kama shule. Na tumebudi na mwalimu amesema. Na hapo tunaona hata vile wamekaa ni mzuri. Sasa ningetaka kurudia. Hawa ndio wametuita tufike hii boma. Na amefanya mzuri akatuonisha ndugu zake. Dada zake neighbors wote wale walikuwa hapo. Kwa hivyo tunasema ni asante sana kwenu kwa vile mmetukaribisha na tumefurahi, tumekula na tumeteremsha. Sasa ile nyingine sawa. Ah, kabla hajaondoka kuna nilikuwa tungeongeza tu kwa hisani yako. Baba mzazi hapo. Niko na baba mdogo. Ndio ni sawa. Na niko na mama yangu hapa. Sawa sawa. Ningependa tuwaone sawa sawa simama. Oh eh. Nani anaanza? Kijana huyu wadogo wasimame wote. Eh. Tuwaone. Haya, hawa ndio. Haya mmewaona. Hawa ndio. Na kujitaja sio mbaya. Sema jina. Naitwa Kaungu Wanjao. Kaungu Wanjao. Huyo ni nani? Ni mtoto wangu. Mtoto wangu. Asante. Asante. Haya, tuingie kwako mzee. Mimi ni James Muirori Wanjao. Ndio majina yangu tu. Ndio na huyu ni? Huyu? Huyu ni mtoto wangu. Ndio sasa yako. Mimi baba yake mdogo. Haya. Okay, asante sana. Tunafurahi kwa wewe kuja. Tumekubali. Haya, tuingie kwa mama. Hebu keti tu. Haya. Mimi naona mama tungekupatia heshima kuja hapa bero salimia watu yote sababu Mwenye rai nyote. Mwana ni agosto. Amen.
amareto mako ito ko pero ito ang kete ang demono kiniya langgay ito do ako ano ano kiniya ang malo ba kaya ano ano ako yun yun ang kete papa asante ni tule purai sana sa auto meona kweli hii ni kitu iko wazi hakuna kitu inapigwa ni kweli ndugu ya mdo waka ina kwa na bila namba ni ya haya kwa hivyo sasa tumeonishwa hiyo ni kitu inaenda sasa sawa na tunafurahi sana okay. Ni asante sana kwa sababu ya hao leo mnajua kile kitu kinachofanya muone tunataka tujuane zaidi ni kwa sababu kuna jambo ambalo ni nzuri. Heshima ni kitu cha maana na ndio sababu imefanya tufike hapa siku ya leo tunapeana heshima. Pili, kijana yule ni mzuri, anaulisauliza maswali. Na maswali ni mazuri. Sasa tungetaka tujue nani alimpa ruhusa. Kuna mzazi alimpa ruhusa ama aliponyoka tu usiku usiku akachukua bibi akaenda naye? Tumewahi kuona namna hii. Alafu sasa kufika hapa unatuambia dedare ku mutia nani na to wale namtumia hapa. Yes ndio. Lakini mzazi alikupa kibali. Leo tumejua amekupa nini? Kibali. Amekupa kibali. Eh yeah, na wewe kesho. Na wako ukianza kupotea potea usiku usiku na giza watapewa kibali na nani? Sasa tumejua mzazi amesema huyu ni mtoto wangu na huyu ni mkwe wangu ni mtoto wa mtoto wangu huyu. Nikaona wanabusiana. Ni vizuri. Sasa tumetoka huku. Na tunataka tuende kama vile Mungu anavyotusaidia. Tunasema Mungu kwa sababu tunamweka kila kitu mbele. Na ili tusipoteze wakati. Kuna sababu maalum iliyofanya tuje hapa. Na ni lazima tutambue jambo hilo. Naomba hakatui tumenye niki kitumite tuoke. Na kidu kitumite tuoke. Nikiori udireda. Agulime haha gokiria haha. Wiroshe tomahe uriite kwenda ukirie makiria madege ka 15 nigeza maute na gwina gwetekania nao thank you wapi wale wazee nilisema kuna wazee wawili hapo wamekula chumvi haya amkeni wazee okay. Nilikuwa nataka lakini sasa kwa sababu nilikuwa niomba hiyo nafasi. Atelele kimenyo madage tuguraga. Wero no mu hakatokire hiyo siake roho. Nitobe pastea. Tobe pastea ha. Na ni mwa kimenya pastor yauga kuma kuigai toka kwa pastor toka choka kwa yashiriki. Leo ule pastor. Mimi sifanyi kazi yako. Kazi yako ni kulisha hawa neno la Mungu. Neno na wewe una hekima, sitaki kukwambia eti kwamba mimi hapana, wewe una hekima. Asante. Kwanza nikushukuru kwa ajili ya mzee kunipa nafasi. Nilipotangulia pale nilitaja majina yangu. Nilisema mimi naitwa David Macharia na baba yangu Murago. Bwana asifiwe sana. Ndeigwa kenete ngoro yake gacani makiria ni tondu wa kurathimwo ni maitu nyambe njuge poreni sana nitachanganya tu Kiswahili vile nilisikia kuna wengine waliomba tusikie Kiswahili si ndio? Ndio ni sawa. Sasa mimi nilikuwa naomba nasema nina furaha ya kwamba sisi tumebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Inueni mkono mseme ya kwanza tu ya kwamba tumebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Baraka zetu zimetoka kwa mama yetu. Bwana asifiwe sana. Nilipokuwa nafikiria nilikuwa nataka kumpa pole kwa sababu nilipokuwa nikichunguza nilipokuwa nikiangalia nyinyi nilikumshoda kireni. Ndipo na kuria ndo wana. Mwathani arogosho. Manogete ni undu wa gikaro. Kwa sababu juzi turare gikaro kiriku. Na wengine wenu pengine ni muranyoni. Umutiranyoni. Mahinda macio twarekia wira ucio. Nidakunyirwo ni mwari wa ithe witu wa Ngui. Mwathani arogosho. Amen. Wa Ngui akinjita akinjira. Ningoka gukunjuma mothi twina muthuri wakwa.
na wangui ngai akurathime mwathani arogocwo amen mutumia ucio ndiweha na nuwetigirite ngai bwana asifue sana mundu ucio ni mwetigiri ngai kuri okira ni mumurerete na mukamuigana njira njega mwathani arogocwo amen ni tondu ti andu aingi maririkanaga atia ni kuonagia gurario bwana asifue sana kana maundu makurikiriria tondu uguo nibuo njiguwa gikuyu gikiuga gitiguo no andu makariganirwo ate gutura na guikara ni mwathani bwana asifue sana ni undu ucio ndungata cia ngai wangui tutiriganitwo tondu wangui tureretwo nake guku kwetu ni hapa tu karibu sana wangui alipokuwa hapa kwa mama yake wakiwa na gishia au tu ndio nilikuwa najua ona odia mui uyu mwathani arogocwo no riu aya ri na gishia ri twarithagia nao na guku tondu kwari indo cietagwo hura thi tukaria na gishia na kuu hura thi mwathani arogocwo ni undu ucio ndikiri mugeni guku nikio ndimwirire ndiri mugeni guku ngwendaga kuga atiriri twambe tuhoye mwathani arogocwo kiai tucokie ngatho ithe wa mwathani jesu ndoka mbere yaku gaturumika ngai ni wega ni tondu wa muthenya wa umuthi kiugo giaku ni kinene na kiama ni ati ngai baba muthenya wa umuthi ni uharirire igongona riri turi arathime niwe ni undu wa undu ucio gaturume rathima kiugo giaku tugikiaria thiini wa ritwa raku na muru wa jesu kristo ndawe na ndacokia ngatho amen ndiguthoma bibilia na wako wina bibilia ni hari ciugo nguotete haha nini ciithiini wa kiugo gigwitwo ndu ndinjitwa ciikuo uria wina bibilia mwathani arogocwo kwambirira guthoma ciugo tofauti ndikie njoke njarie ciugo nini nigetha njikare thi mwathani arogocwo tondu nindirarora mathaa na nie ndi mundu mwaria muno no njikare haha jikare haha jikare haha na no murikenaga ni uria ndiroiga mwathani arogocwo amen mutinge boeka nie ndiri mundu aria maragia andu magacunga bwana asifue sana jaragia andu magake na ni njuwe wega toguo muthuri muthuri ucionga muthinjiri ngai akoragwo na maguta make mwathani arogocwo ngai akoragwo murathimite na kiria aroiga na ni kirathimaga andu mwathani arogocwo kiugo kia mbere kirauga thaburi thiini wa 34 camai muone ati jehova ni mwega mumwitigire muno mwathani arogocwo ndumiriri ndiroka ni tondu wa mwari wa ithe witu wa ngui kana ndugu yangu bwana asifue sana no ndumiriri ino iroka ni sisi wote bwana asifue sana ati ni wega tugaikaraga tucamite jehova bwana asifue sana jehova acamaga atia jehova acamaga maundu mega mwathani arogocwo acamaga wega bwana asifue sana hindi iria mundu acamite jehova ni arathimagwo mwathani arogocwo akagia na maundu ma kirathimo bwana asifue sana ithuĩ andũ arĩa tũciarĩtwo rĩu-rĩ nĩ tũrerigwo mwathani aroga ũcio nĩ tũrerigwo caitani nĩ atwĩhĩtĩire nĩ wega kũmenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ithirĩro na mũndũ kũgaya muone ekũo mũndũ ũkwenda kũgaya muone ekũona tondũ ngoro cia andũ aingĩ kũgaya gĩkuo nĩ tũrahorũkĩrie mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũronire ũhiki ũrĩa tũrarĩ bwana asifue sana mwathani aroga ũcio waku ũkahana ũguo mwathani aroga ũcio wakinya matu-inĩ ũkahana ũguo maũndũ maku nĩ makagĩra maũndũ maku nĩ marathime warĩkia gũcama jehova-rĩ nĩ ũgĩte na kĩndũ kĩega ũgũtiga andũ nakĩo mwathani aroga ũcio bwana asifue sana maitũ aratũtigire atũcokanĩrĩria akoya mũndũ mũherũgano wa mũciĩ wanyu inyuĩ nĩ inyuĩ mũtoĩ we wa nyina ũrĩa wendũ ĩ no niĩ nĩ njũĩ ũhoro wa kwanyu na ti ũyũ waheaga na ti mũthuri waku na ti ũyũ ũyũ aratwaraga mũmbatha mwathani arogocwo no ndũka haha ndĩraheagwo ciaku cithirikunja nikakuangaria nikakutabuta na nikakupata cindio anjĩraga mũirĩtu wakwa wĩ mambaga gũtirĩ mũndũ gũkũ itoĩ ũhoro wake oguo mũrona kamwana kanini bwana asifue sana tondũ ũcio ũcio aranjĩraga ũhoro na akarĩ mwathani arogocwo araheaga ũhoro na akarĩkia mwathani arogocwo kiugo nĩ atĩrĩ ndungata cia ngai wenda kũrathimwo-rĩ nĩ ũkũrathimwo mwathani arogocwo wangui ũka rĩa mbere ngĩtwo nĩ cũcũ wambui ũka rĩa kerĩ ngĩtwo nĩ cũcũ rĩu wangui nĩ araorire arona hai maitũ nĩ athiĩ no nginya mũhunji ũke mwathani arogocwo ngai amũrathime mũno ambariki sana na nĩ ũhoro mwega tondũ nĩ ũhoro mwega atĩa andũ me nyũmba ĩmwe maiguanĩte cici mimi nĩ wa nyũmba yenu bwana asifue sana niĩ ndĩ wa mũciĩ wanyu mwathani arogocwo na nĩkĩo njũkĩte na mangĩ na mangĩ na mangĩ wangui wagĩa na ũhiki nairobi mwarĩguo akĩhikania-rĩ kana mũrũguo akĩhika-rĩ
Jetera, Muroi Dawi, Wadi Wadi Allah kita kau, Eida, Eida, akhirnya kan akhirnya, orang mau dua siapa, saya nak kira itu, kena itu aku, jetai, jetai Muroi Dawi itu, nihite, bana sifu sana, utafuraiya, na Mungu atakubariki, bana sifu sana, siapa kira ikat teri, kira aku dah aku doa mahar, kira ikat teri, kita nak dia doa gua nanyu, kuat, mana ni awak osho. Leo njoo emoti kaiguete na andu maticokagira bibilia makamenya ni yugete kaundu gikenagie thoguo na nyukwa mutumio ucio wa guciarire gitumage akenage na gakenuka mwana ni rogocio ugai gukena na gucoka gukenuka mwana ni rogocio hiyo ni neno la majabu mwana ni rogocio hende ile ile othe ugukorwo wi muturire ini wathe ririkanaga ni waciarirwo bwana azivue sana ririkanaga hari uri wakurehire thi Kerana mukia gay giokaga, giokaga, giokai kira hari oyo. Karena siapa ni orang gosho? Mana sih buesan? Eh, gagakah hekana? Oh, kari oyo kira di mana kok? Mana ni orang gosho? Lu dah dah ukurat emrat awam mazan. Todo drone, lu mukira wega aduuria. Todo mukira na makamo yote, mana sih buesan? Teenagers wote, mana sih buesan? Wazee wote, mana ni orang gosho? Ili waweze kusikia. Maajabu ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Maajabu ya Bwana ni ya kwamba tutabarikiwa tunapoheshimu wazazi wetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wazazi wetu wakifurahi, mudhuri toyo todo one serious yoguo. Ungiokwa mukenie one igego, mwana ni arogocio. One ni akena. Umenye ni akurathi? Mwana ni arogocio. Umuthi unitukire nigetha turathimwo na muthenya wa umuthi. Cucue matuini kuria Ngai aramutwarire. Hata burahi bona zivwe sana amen gai ni kuri dhamiri nunginya we na gai marare kiriko mwana ni rogocio kwa hivyo nunginyagia kiriko we ni rokire guko tare kiriko andu aya nunginya ko hare hare marikanire na mukuru guti kiundu kingiuma ro ugwa ti tuhurukia mukuru tucoke ni tugoka juma niki mwana igwa na tata icio nyu mushai skia mana kama hiyo lazima ni hare kare Kareko. Na kareko ni komu waka kuhi? Kuhi. Mwana ni arogocio. Kuguo, mutabariki? Kwa sababu baraka zitamfuata. Mwana ni arogocio. Shoshu ni aramuradhi maga shiana shiako. Bwana asifiwe sana. Shiana shiama ito. Tulikuwa tunabarikiwa. Mwana ni arogocio. Nige kuhi kire, damuria shoshu. Medeada we kuhi kire. Akiugatiriri. Ukavekari. Girion ni wakwa ega. Wapi Girion? Kwaat nea mina sema vile shoshu alikuwa nakuita Girio ni mwana ni arogo shu Haa wapi Girio ni wakwa mwana ni arogo shu Washi ya meta hako he Mimu nilipewa ure kijana Mwana wazivwe sana Likambiwa mushikanane pamoja Munafanya pamoja Juzi tu tulikuwa tunajenga kanisa hapa Mimu nilikuwa na hudumia kanisa hapa chini Nikapigia Girio nikamuambia Nani turaka Girio ni kwa simu Giriko Mwana ni arogocio. Sisa ni baraka mpigia ni makofi mtoto amebarikiwa. Kila saa. Alikuwa ananiambia kuhusu wagoi, kuhusu nyinyi watu mmebarikiwa. Shosho alikuwa na neruga no kore. Na noe mudo, noe nyinyi mutikemenya. Ninyi mwezi jua. No ruga no akajira. Kuhana godie. Kiwaya kiugate rere. Morio ugai. Eh? Morio, kokero iga na, wadi ushokere dirahena nia. Todo Biblia. No ti thimo ine aku, akoro ni do to digital. U note. Ne thimo 23 25 26. Thimo 23 25 26. Odio thome. Kigo kero iga tire. Morio, jerekeria ngoro yaku, mwana ni rogocio. Morio, jerekeria ngoro yaku. Maitho maku Maitho make ni marikenaga na njira ni maitho maku ni marikenaga na njira ni njira ciakwa mwana ni arogocio amen bwana sifa amen maitho maku ni marikenaga ni njira cia njira icio ni iriku sindi za Mungu njira na gena toro yaku nipe fikira zako nipe mambo yako yote na nikiona nginya mundu arikia kuhutio ni uhoro wa Ngai ndari kindu atake he ndungata mwana ni arogocio Mundu arikia kuhutio ni uhoro wa Ngai ndari kindu atake twara kanithaini bakirikane uria wothe athuri amokete gwika Ngai baba urathimeke kuma twini baba ni wega ni tondu we Ngai
na muthenya wa umuthi ni murathime ni we thini wa ritwa riaku na murugo Jesu Kristo nikio twahoya amen amen ya murathima na mukerera tumukutana iga na robi wa umwe wa hurira makofi mwathani arogocu haya noega noega leo dozi wa moto haya to gracia mania Nairobi ni salimia mimi naitwa baba Karo ndio hiki tuakire ni betera tuakire ndio ndirathi kugire ngwa na yagoro yagoro wamevia karathi mo ni mutungateri mwana ni arogocu ni betero ndio ndito ithwa Karo ni na Karo ni athiete mathiko ndirateri na mathiko macio ni undu wa gikaro giki ni athiete mathiko kundu gwitogo na iveri na ni papa ni mami wa wetetu kwa hivyo nikaomba nikasema niko na huduma nikuje hapa ili ni wabariki bana asifiwe sana. Amen. Basi hivi anasema mkiona mzee Kobe anainama jueni anatunga sheria na kama hatungi sheria na shida zake. Sasa mambo yamekuwa mazuri. Nilikuwa nimefungia hazina. Na hiyo ni account kila mtu aenda afungue yake vizuri aweke pale. Hayo maneno yamenenwa siku ya leo yasipotee bure tu. Lakini yaweke mahali. Sasa mahali tunapoelekea. Mzee, nafikiri nikisema bila nataka kusema. Mzee mmoja, unajua wazee kama hao kupatikana sio rahisi. Ende tu baga mudhuri toyo akaona kwa mundu. Na akatia gere. Leo ule tu heke duke mwetu adu ni tu ikalide hiyo. Tuamuke kidogo alafu tusindilie chakula ili iwe shiego uko ndenda tu kile tukidira ilio. Nigaenda ona tu akidira ilio. Twali kia nike tushokere ringi. Lakini hatutafanya hivyo kabla hatujasimama tufanya nini? Doina rwobora mwewe wera waterera te gado shidashi to uria uyu gutongoria rwobora nioke haha uria uyu gutongoria rwobora uoke haha ithuothe tukire na iguru toina wona twale kia koina rwobora hatiri ndungi ndoga twale kana na muthe tokirai aniwa panana semanene onige ya rata kumaria ebesia Yeah.
Asanteni sana. Eh, ni dahe wakaida kagin mepeo na basi ikine kidogo tu. Na hii wakati huu unajua lazima kila kitu iko na mambo yake. Ningeita ile wazee wa upande yetu. Na wazee wa upande hii ingine tuingie kwa nyumba tuwaendelee na hiyo mambo ingine. Si hapo ni sawa. Yeah.
kugosa na ni hinda reke ta kuinyaga nyoro kuinyaga na nakenga yale matuni atwetekira haleluya amen ona sifue tunasema ni wakati mwema tufikie neno la Mungu hiyo wakati mwingine tusifu na ndio ile chakula tumekula ile isiyagike haleluya amen hata wewe uko mali ninakaribisha katika jina la Yesu amen Tidak, tidak, tidak.
Ah, no, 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 no,
Eu não sei se você está fazendo isso.
Makarire hamwe na ucio othe wa handu ugicerega.
Can you do it all?
Ya que no lo gagué, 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 ya que no lo g